walichora plan. Akaambia mzee aenda atanganye mwenye anakonga na mandege ati kuna chokopai kutoka America anatamani kukaa tu kwa ndege. Abaya itija bahati rawe ina. Mi groito. Kibi yue hakuna kitu ambacho anajua chokopai. Anasema atakupa $40 akae kwa ndege. Ndio huyo. Akae tu na atoke $40. Hey, mandege nyuna. Ati? Lakini $40 goburi kitio? Eh akae tu. Berberi? Hey, chokopai. Leta akuja. Hey, akuja. Sasa mjamaa aongee kama chokopai. Oh, thank you so much, sir. I've always wanted to send one of these things. Wow. Oh man, wow. Utiche una ndega my man. Aya, nemeo nangu. Wow. Nasike kuka dani. Wow. Hey, nikai vote. Wow. Hamu wa una lengi permit. Nilikuambia tu nikemonda. Hakuna kitu anajua. Okay. Akaingia nani. Wow. Wee, leta kifungu nisike. Wee, ujui kuendeza. Nasikia kuendeja na manipige picha nikiona kana mnandane. We, uniletie soda na kuongezea $10. Soda kwa rato matati $10. Hey, soda. Hey, na kuendeja zae. Wow, hey. Okay, mwama nai, michinga nifo mwisho. Ulisema kweli kabisa umja maa kuna kitu mba najua. Bash. Mjewa liongo chai na lete soda. Ninyo nipago. Lo, soda moja raka. Niguwa tanibuwe nipande gitu. Wewe kwa tanivu ya ndege mara moja. Kwa makanga mara moja. Jamaa amedanganya akaenda kuleta zote. Alafu uamini huyu jamaa ni mchinga. Ati badala aulize ndege, anauliza, "Where is my $50?" Sikiza mchinga. Where's my $50? Kimonda. My 50 badala aulize ndege. My $50. Lama tu na chavule nyoru ndege zelemi. Kimbia tu. Utabati ndege mahali lipo. Tangu lini ufuate ndege na mguu? Ndege, alafu mjamaa kufika juu, akauliza mjamaa, umeendesha anga ndege? Mjamaa akasema mara mbili. Lakini si real. Le maril. Kioke tezi moite. Niliendesha ndege kwa simu. Mjamaa alisema mzote bell. Ati? What's the price? Ezi moite. Ati kwa simu moite? Okay, once. Once. Jesus Christ. No. Mungu tawaretu wa na mameta. Tafadhali Mungu nisaidie nizikufe. Alafu ndege ikaenda. Ikatuba mbao. Jamaa anasema atielelesha ndege kwa simu. Wah! DJ Love to Vibe Entertainment. Make sure you like, subscribe, agi prike kelit, agi ndego tugul, agi ndege gare. Yeah.